Huu ni msumari wa moto. Msumari wa moto kupitia Wasafi TV, na kama kawaida Charles William, nipo na Zembwela Chuma Babu, lakini tuna mgeni hapa. Mgeni wetu anaitwa Mheshimiwa Peter Lijualikali na alikuwa mbunge jimbo la Kilombero mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, na mwaka 2020 atakachokipata, cheo kipi atakachokipata, kama atakipata basi itakuwa ni majaaliwa. Sisi tutakuja tena kuzungumza naye utakapomalizika pilika za uchaguzi. Lakini akiwa upande wa pili. Ni msimu wa uchaguzi, akiwa yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi. Amehama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilichompa udiwani na kikampa ubunge. Na picha linaanzia hapo. Watu wanasema Lijualikali Chadema imemtoa mbali. Imeonyeshwa picha moja mtandaoni ukiwa umevaa shati ya eleweki hivi, upo na wananchi, umekunja mikono, unaonekana kuwa kijana mdogo sana. Wananchi wakikupigania upate nafasi ya udiwani na baadaye ukaja kupata ubunge. Unakiri hili kwamba Chadema imekutoa mbali mpaka kukufikisha hapa ambapo unaonekana kuwa kama umekuwa keki? Hapa ndipo penye tatizo, kwenye kutoa mbali hao. Na ndio ugomvi wa Chadema na wanachama wake kuclaim ownership ya wanachama, kwamba tumewatoa mbali. Kuna kwa sababu kumetolewa mbali, basi hapo usifiki. Ili usioji tumekutoa mbali bwana wewe. Na wewe useme leo, yani wewe kukutoa kote mbali kule unahoji na hili. Unafadhila mtoto wewe. Ndio shida inapoanzia hapa, kwenye kutoa mbali hapa. Wao nadhani kwamba ni kitu ambacho kinasemwa kwa utani hivi, lakini kinasemwa katika serious kabisa. Ni serious hoja hii. Tumekutoa mbali. Kaa kimya. Hujui unataka kuongea nini wewe wakati sisi tumekutoa mbali? Ulikuwepo wewe? Si umetukuta tu hapa. Tumekutoa mbali. Tulia. Tatizo ndio limeanzia hapa. Kwa nini unalita tatizo? Kwa sababu ulioji nini? Hakuna chama ambacho, na ukiangalia kwa mfano CCM, watu wanahama CCM, wanahamia upinzani, wanahama CCM, wanahamia vingine, lakini uwezo kukuta wanachama wa CCM wakisema bwana wewe mzee tumekutoa mbali. Hiyo phrase uikuti kwa CCM. Tusaidie tujue ugomvi wako mkubwa na Chadema. Kwa sababu sisi wengine huku ambao hatupo ndani ya Chadema na vyombo vya maamuzi vya Chadema, tunafahamu kwamba ugomvi wako mkubwa na Chadema ni wakati ule waliposema wabunge wasiingie bungeni, wabunge wao, ili kujikinga na maambukizi ya corona. Baadaye ndo yakafumuka mambo mengi. Chadema na wewe mmeshindwana kwenye mambo yapi kabla hili la mwisho la kuzuiwa kuingia bungeni ili mjikinge na corona? Kwanza ni umenikatisha pale. Pale mbele ile picha mtandaoni kule kwamba enzi hizo. Sasa ile ni struggle. Ile ni struggle ambayo mimi nimeifanya. Ulikuwa kwenye struggle. Mimi nimeifanya. Ambayo ile struggle ni kati ya struggle zangu nyingi ambazo zimeiweka Chadema kwenye lamani Kilombero. Yani struggle, moyo wangu, mikakati yangu, akili yangu, ushupavu wangu, those struggles ndio zimefanya leo Chadema imekaa kwenye nini? Kwenye lamani ambayo leo iko pale. Sasa mtu anapoclaim kwamba Chadema imekutoa mbali, wakati huu mimi ndiko wapi? Yani mimi ndiko wapi? Wakati Chadema mimi inanitoa mbali. Mimi ndiko wapi? Sasa hapo unanikumbusha adhana ya mabinti kusema kumwambia mvulana kwamba umenipotezea muda wangu, wakati wote walikuwa kwenye safari za mapenzi. Kwa hiyo ina maana unamaanisha kwamba mida mmepotezeana. Yani kama hiyo, sababu mimi yani sikutoka nilikotoka eti nikaja Chadema nyumbani niombe ubunge. No. Lakini ulitumia platform za Chadema wewe kupata ubunge. Ndo ambacho nasema ni kwamba yani sikupewa ubunge kama zawadi. Yani haikuja kwenye plate kwamba tunakupa zawadi. Ni mimi kupitia Chadema. Kupitia Chadema. Sikatai, lakini uwezo ukabeza struggle zangu. Yani uwezo ukabeza
misimamo yangu, uweze ukabeza nguvu yangu, uweze ukabeza kujitoa kwangu. Hii inakwenda both ways. Unapokuwa na wanachama wanaweza kujitoa, ndio chama kinakuwa sasa. Yaani chama hakikui bila kuwa na wanachama wenye nguvu ya kujitoa, chama kikue. Turudi kwenye msingi wa swali la Chazi. Vita ni nini? Nini mmeshindwana na Chadema nyinyi? Mmetoka mbali wote. Hapo sasa nimeelewa kwamba tumetoana mbali. Tumetoana mbali. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kama mwanzo nilivyoanza kusema kwamba dhana hii ya tumekutoa mbali. Hii ina vitu vingi ndani. Kuna vitu huruhusiwi kuoji. Kuna vitu huruhusiwi kusema. Tutafika tu naanza kwa msingi kwanza. Naanza kwa msingi. Kwa sababu msifikiri kwamba kitu kinakuja bahati mbaya. Yaani ni akili ambayo inatengenezwa kwa watu kwamba waamini kwamba wao sio chochote. Kwa hiyo bwana kwa mfano nitatoa mfano mdogo sana. Jambo hili la corona. Mdogo sana hili la corona. Sisi tulitoa maoni na tukasema mawazo yetu. Hii corona hii struggle yetu, hii style yetu hatusaidii. Hatuwezi tukasubiri eti watu wafe ndio chama kipate kiki. Yaani hatuwezi kuegemea serikali inatuambia twende kwa style hii, sisi tunakwenda kinyume eti hesabu yetu watu wa Tanzania wafe kama ilivyokuwa Italy kule. Yaani kwa siku watu 1000, watu 1200, kwamba ionekane kwamba sisi ndio tuna namna mbadala ya kusaidia ili jambo. Tunaitegea nchi hivi, yani tunasubiri watu wafe kwa wingi. Watu wafe kwa wingi ili sasa ionekane kwamba Chadema tuna mbinu mbadala za kuchukua nchi. Yani sisi tunaweza nchi tukaivusha. CCM na JPM wameshindwa. JPM anatoa statement kama mkuu wa nchi, anatoa direction, tunakwenda hivi. Nusu saa baadaye Timboe naye anaibuka anatoa direction. Tunaambia mzee hii hapana. Nchi haiwezi kwenda hivi. Hii nchi na mamlaka yake. Unafanya mazingira ya siasa yetu ya upinzani inazidi kuwa ngumu. Sababu nchi lazima itawalike. Unashauri. Lakini kwa sababu ukikaa na watu 4, 5, 6 wao, watu wengine hawasikilizwi, unakuja kutupa order sisi, wewe upo Dar es Salaam. Utaambia tusiingie bungeni. Tunauliza, hivi nisiingie bungeni kwa siku 14. Alafu baada ya hapo inakuwaje? After 14 days kule bungeni kuna wazee wajaenda karantini. Mimi nilikuwa karantini. After 14 days narudi bungeni sirudi. Hakakaa kimya, hamna jibu. Uniambie, nikirudi bungeni jimboni na penye nisiende au niende? Yaani kama unaniambia nisiende bungeni, je huko jimboni na kwenye nisiende au niende? Akakaa kimya. Sasa kila swali unamuuliza anakaa kimya. Na ukiangalia na mambo mengine mengi namna ambavyo chama kinavyojiendesha, Chadema inapokea ruzuku almost 300,000 kila mwezi. Almost 300,000. Mwamba anachukua fedha anaenda kuwekeza kwa biashara zake. Ruzuku. Kama alisema kina pale Fakara. Kuna kesi ilikuwa pale Fakara. Mpaka leo kuna matrekta yako pale polisi Fakara. Ni trekta ya nani? Ni ya Chadema. Yaani mchongo ulivyotengenezwa ni kwamba imechukuriwa fedha kwenye ruzuku wakijifanya eti kuna Chadema investment. Yaani kuna kampuni ya Chadema eti inawekeza sehemu mbalimbali. Lakini those investments ni za Mbowe. Inatokana na fedha ruzuku. Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Na sasa mimi kwa nini danganya? Hapana. Sije kawa biashara zake zinaendelea. Hapana. Mnamtupia Dubwasha hili. Hapana. Sio fanya hivi. Watu wanajiuliza kama Mbowe amekuwa akizichezea fedha za ruzuku za Chadema kwa kiwango hicho. Fedha ambazo zinakaguliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mbona hapajawahi kuwa na ripoti bayana ikionyesha Mbowe kuzichezea fedha hizo na pengine serikali kuchukua hatua kwa sababu ni wizi wa fedha? Una swali zuri sana.
CAG anaangalia documents ambazo amekabidhiwa, ambazo ninyi mmeziandaa. Kwa hiyo anakagua kwenye document. Wewe leo ukiwa ofisini kwako unakwenda Tabora, ukaenda Shell, ukachukua risiti, bwana hebu nipe risiti ile shilingi ile ya mafuta ya 200,000, alafu ukaweka 60,000. Akija mkaguzi ukaonyesha risiti ya 200,000, hatuna sawa tu, kwa sababu anaangalia document. Kuna kitu pale kinaitwa Chadema Investment. Kiko pale ofisini, kina document. Kinaonekana kinafanya kazi, lakini behind the scene anayefanya ni mtu. CAG hawezi kujua. Kule Ifakara kuna matrekta. Nimetoa mpaka watu waliompokea kwa majina. Nani alimpokea? Halilala wapi? Halikutana na nani? Akafanyaje? Ukienda kule Ifakara, ukienda kule alikolima, watu wanasema alikuja lilima hapa. Tunamuona. Sasa unakataje? Yaani kitu ambacho kimenyooka, hakina maswali. Kwa mtu ambaye hajui, anashangaa, haelewi inakuja kuaje. Ndivyo inavyokuwa. Sisi tumechanga fedha kila mwezi. Mimi nimetoa kila mwezi shilingi 500,000. Wabunge viti maalum 1.5 wamechanga fedha kuanzia 2016 mpaka mwaka huu. Fedha imetumika kinyume na utaratibu. CAG hawezi kujua. CAG anaangalia document. CAG haingii kwenye vikao vyetu na kujua mipango yetu ya fedha. CAG anaangalia tu hesabu, bwana akaunti ilikuwa hivi, imetumika hivi, kamaliza. Sisi ndio ambao tunajua tulipanga nini kwenye vikao vyetu. Sisi ndio ambao tuliambiwa fedha itafanya kazi gani. CAG hakuambiwa kazi ya fedha. Una ujumbe mwingi sana ndani yako, na nafikiri walikuwa ni Otu. Msondo ndio waliwahi kutoa kibao, ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Wewe ni mtu mzima, lakini katika namna ya kuweza kutoa uchungu mpaka wachozi, na ni mwanamume mpambanaji ambaye umeweza kujinasibu hapa, na tukikufahamu katika masuala haya ya kisiasa, ulidondosha chozi bungeni. Nyuma ya chozi lako kulibeba nini? Ni maumivu ya kuona kwamba mimi ambaye chama hiki, kwanza mimi mpaka naenda kwenye uchaguzi mkuu nashinda, nilikuwa na kesi mahakamani 3, ambayo moja nilifungwa miezi 6 nje kabla sija mbunge. Yaani nipo kwenye kampeni naenda mahakamani, alafu natoka. Struggle hizo, ile picha ambayo nyewe mnaiona, hii ilikuwa balaa. Mji ulisimama. Yaani pale mnaona nimeloa mimi pale, ni kwamba nimepigwa mabomu, vijana wamekuja kunimwagia maji. Sasa tumeloa wote. Struggle hizo, nikapata kesi. Nikana kesi mahakamani 3. Nimekaa mimi kukaa jela hizi msimabusu nini, wasijaanza jana. Hiyo imekuwa ni struggle yangu, nikiamini katika struggle moja tu ya kuitoa CCM madarakani. Kwamba mimi ndio nilikuwa struggle yangu, kwamba tupambane CCM itoke madarakani. Kwa ninavumilia jela, navumilia yote ninayoyajua yote ya wizi haya, nikiamini bwana tutarekebishana tukifika tutafanyaje? Tutarekebishana. Unaminya. Unajua mzee anapiga lakini unaminya. Tukifika tutarekebishana. Tutarekebishana. Navumilia. Kesi ya pili? Una kesi 3 umesema. Wakati ninagombea 2015. Na kesi nilikuwa na kesi 3. Ambazo zote zingine nikahukumiwa faini, zingine nikafungwa kifungo cha nje, zingine faini. Nimekuja 2016 kulikuwa na rabsha pale kwenye halmashauri. Ikatokea vurugu, ndio nikafungwa kabisa. Ndio maana mpaka leo na bado nina kipera changu kwamba ninaenzi hizo struggle zangu. Kwa hiyo nikafungwa kabisa, lakini nimevumilia. Sikuiba mtu, sikumpiga mtu. Yaani sikuwa na kesi ya wizi na nini, ilikuwa ni struggle nikiamini kwenye kuitoa nini? CCM. Kwa sababu kama ni mafanikio ya kawaida nishakuwa mbunge. Kwa nini upigane tena na mpaka ufungwe? Yaani why? Lakini unaamini kwamba kwa mambo yako sawa, struggle nini, tupate sisi chama kichuke dola, unakaa jela. Sasa unayakumbuka yote haya. Unakishauri chama, twendeni hivi. Watu wakusikia, wakuelewi. Sasa imekuja isho corona kabisa wakanichanganya.
ligi ya likali. Hapo ndo sasa ngasema this is too much. This I cannot, siwezi kuona kwamba tunafanya siasa kwenye vifo vya watu. Yaani unapiga siasa eti wiki mbili hizi kuna wabunge watakatika pale bungeni pale. Hebu tuweke tudinde ili pale wabunge wakifa tupate kiki. Yaani mimi siwezi kuishi. Yaani milioni eti leo mimi niombe eti Serukamba afa ili mimi haiwezekani. Yaani mimi naweza kuwa na wishi ya hivyo. Ukijumuisha hayo yote ndio yamekupelekea wewe kutoka sasa Chadema na kwenda CCM. Baada ya kuyote mpaka ya uwizi, ufisadi. Kwa mfano, katika moja ya uwizi ambao ulifanyika. Na hili Sejia liliona. Kwa mfano, na Sejia akasema kwamba Chadema imemkopesha ruzuku mbunge wake mmoja. Huyo mbunge akaenda kununua gari. Yaani Chadema inamkopesha, inachukua ruzuku, inakukopesha wewe bwana, kanunue gari. Na Sejia akasema hii tatizo hili. Sasa unataka wizi gani mwingine? Yaani unataka wizi gani? Yaani kama mtu anaweza akakopeshwa, yaani mbunge akakopeshwa ruzuku, akanunua nini? Gari. Lakini si italipa. Unawezaje kukopa ruzuku wewe bwana, wewe mimi langu hiyo wewe chama hii. Tunza mpaka kwamba tumekopesha inarudi wewe. Haiwezekani. Wanachama wangapi hata mimi wapati na wanajasho kwenye ruzuku, basi tupeni wote. Chadema inakopesha watu tangu zama. Lini nani chama hiki? Chama ni kile chama na yote hayo, yote hata sasa ndio yote kuyapigia hesabu, yote na mengine mengi ambayo hapa tuweze kuyasema. Mimi sije kuona chama cha siasa kinakopesha. Hiki chama kaka, kuna watu mpaka leo hata mimi hajapata. Alafu kuna mtu ni mbunge. Yaani si mbunge sana mshahara, lakini bado pia anakopesha ruzuku. Yaani mbunge anakopesha ruzuku. Wewe unaiko sawa hii? Watu wanaamini kwamba michezo hii Chadema inaweza kuwa imekutendea ubaya. Lakini wanasema ubaya huo hauwezi kulingana na waliokufungulia kesi za jinai 3 wakakufunga. Ulipokuwa gerezani unasema ulipata mateso makali sana. Ulikuwa unafanyishwa kazi nzito. Wanaamini kwamba umepitia mateso makubwa zaidi na upande wa pili kwa maana ya serikali na chama tawala kimekupa mateso makubwa, kesi za jinai kadhaa na nini, kuliko mateso aliyokupa Chadema. Kwa hiyo wakiweka kwenye mzani wanaona kama kuna watu wa kuwasamehe, ingekuwa rahisi zaidi kuwasamehe Chadema kuliko waliokufungulia kesi za jinai na hata kukufunga. Kwa nini imekuwa vigumu wewe kuwasamehe Chadema kuliko kuisamehe serikali pengine na chama tawala na kujiunga nacho? Kwanza kwenye hili la kwamba serikali ilinifanya hivi. Serikali ilikwenda mahakamani. Iliona jambo ikaona ile liko sawa, ikaenda mahakamani. Mahakama ndio kanifunga. Kwa mimi sifungwa na serikali. Mimi nilifungwa na mahakama. Na mahakama ndio iliyo nitoa tena. Hiyo. Yaani mahakama ndio inaniambia huyu bwana huyu mtoeni. Ni mahakama hiyo. Sasa unaweza ukaiona kwenye hiyo picha kwamba mahakama, serikali imelalamika, mahakama inafunga, mahakama inaachia. Ukichukua kama ni kitu kimoja kwamba hii yani yote hii, basi wote ndo wanaachia. Hilo moja. Lakini la pili, hivi ipi nauma kati ya mimi, yani kipi kitu cha ajabu ambacho ni cha ajabu sana kati ya mimi Lijua Likali kutoka Chadema kwenda CCM na ni kama chama wa kaida wa CCM kama sasa hivi, na Lowassa aliyetukano na Chadema miaka yote, jifisadi, mfafai, mtu mbaya, afai, huyu Lowassa huyu, alafu ninyi mkamfuata, yani hao Chadema wakamfuata Lowassa wakampa na urais. Lipi gumu kati ya Lijua Likali kutoka Chadema na kuja CCM na nikawa mtu wa kawaida, mwanachama wa CCM wa kawaida, na Chadema walivyomtukana Lowassa matusi yote yale, na baadaye Chadema wakamfuata Lowassa kumuomba
ndo awe rais wao. Lipi gumu? Sitakuwa tunajibu. Lipi gumu? Mimi nakosa hapo ndo wanaambia lipi gumu. Sitakuwa tunajibu. Nafikiri Msumari huu. Sitakuwa tunajibu. Ndio msumari huo. Tunafikia ukingoni katika masuala yetu ambayo tunataka kufahamu kutoka kwako. Achilia mbali Chazi atapenda sana kufahamu kama utagombea tena ama la. Umenunuliwa kwa shilingi ngapi? Kwa sababu moja kati ya kauli ambazo tunazifahamu mlikuwa mnasema hakuna mtu ambaye anaweza katoka kwenda CCM bila kununuliwa. Shilingi ngapi bwana imetumika? Unajua kuna msemo wa Kiingereza unasema if you want to kill a dog give it a bad name. Unataka kumuua mbwa mpe jina baya do. Ili bwana ili unaita nini? Unahitaji ili bwana mbwa kichaa. Ili bwana ili nini ile kama sio kali. Nitoje? Ili bwana koko. Maana kipigeni ili halina maana. Kwa hiyo hiyo ni namna tu ya kupunguza yale makali ya watu kuwa wanakimbia. Sasa hawa watu wape jina baya. Tuwape jina baya wamenuliwa kaka. Hivi nikuulize, hivi kwanza ni kitu kimoja. JPM huyu na CCM wakupe mpunga ili wape nini? Yaani wewe unawapa nini? Yaani JPM huyu kichuma hiki na kipani ambacho wewe kwa mfano mwaka huu unakisaidia. Mpaka kupela. Yaani JPM uchaguzi huu unaenda kumsaidia kitu gani? Ambacho yani wewe yani akwambie njoo akupe na hela. Mbona shughuli imeisha hii? Na kwa mfano, si nikwambie. Na kwa mfano mwingine, si tutafika huko. Na kwa mfano, hivi kwa mfano eti mtu atoke kafu. Atoke kafu apewe hela. Yaani kutoka kafu kuja CCM apewe hela na bado pia apewe na ubunge, yani free. Yaani upewe hela za wewe kutoka kafu au kutoka Chadema na ubunge free. Yaani bisha gani? Bisha gani kwa hivyo? Yaani wewe nijibu. Bisha gani kwa hivyo? Yaani wewe utolewe upinzani kwa hela na bado pia upewe na ubunge. Ujinga huu. Kwa hiyo swala kuna Magufuli afanye ujinga huu. Chuma hiki. Wewe acheni utani yenyewe. Narudi Kilombero jimbo ambalo lilipata ushindi wa kura zaidi ya 60 mwaka 2052 mwaka 2015. Kule kuna mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja kati ya watu waliojeshania ya kurudi tena pale Kilombero kuwania ubunge ni Abubakar Yasenga ambaye ulikabiliana naye ukiwa Chadema, yeye akiwa CCM. Sasa umeingia ndani ya CCM naye yupo CCM tena uso kwa uso. Unahisi kwa muda mfupi ulokaa ndani ya CCM, haijafika hata miezi 2-3 bado, utakuwa na uwezo wa kutoboa kwenye kura za maoni za wana CCM? Hii kawa sio kwa sababu ya swali. Wake ndio sababu bwana swali gumu mpaka anachushia inapoa tu hivi. Swali lijenisumbua hivyo. Morena. Kwa hiyo kawa haina usawa na swali. Tunaendelea na huyu bwana. Kwanza mimi niseme na bungeni pale nilisema. Mimi jamani nimekuja CCM sio kwa sababu ya nafasi yoyote. Yaani mimi mfano mimi ni mtu ambaye nimeshinda chaguzi zote. Mimi hapa nina hat-trick. Nimeshinda udiwani 2013, nikashinda tena udiwani 2015, nikashinda na ubunge. Kwa mimi niko more exposed kwenye siasa, kwenye politics, kwenye ushindani. Mimi nipo CCM, nimejiunga na CCM sio kwa sababu ya ubunge, udiwani. Yaani wakati Yasenga anatamani kuwa mbunge tena, yani ndo mimi huko nishatoka kwenye hiyo level ya kutamani kuwa mbunge. Mimi sasa hivi naangalia uwekezaji wa nchi, kijana kuwekeza katika maendeleo ya nchi. Naangalia nchi kwa ujumla. Mimi sasa hivi focus yangu ipo katika nchi. Kwa maneno yao uchukue fomu. Manangu ni kwamba naweza nikawa mtu yeyote. Naweza nikawa mbunge, naweza nikawa diwani, naweza kuwa mwenyekiti wa kitongoji, naweza kuwa mkulima, naweza kufanya anything, kwa sababu mimi sasa hivi focus yangu ni kuona kwamba Tanzania inakwenda kama ambavyo CCM ambacho naamini ndio chama pekee cha siasa. Yaani Tanzania kuna chama kimoja tu cha siasa ambacho ni CCM. Ndo mimi nakwambia hivyo. Kwa kipimo gani? Ndo nakwambia hivyo kwa vipimo vyote vya hapa duniani. Vyote. Pima. Chama cha siasa Tanzania ni CCM. Vilobakia vyote hivi ni vikundi tu vya watu. Kwa hiyo niseme vikundi na hii bodi kabisa ni kikundi
Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuchukua ruzuku ya chama na kwenda kulima Ifakara huko ukasema pale kuna chama. Ni kikundi tu cha watu. Kwa hiyo huko tutafika bwana. Kwa hiyo bwana niseme Asenga mimi kina mwenzangu. Sio rafiki yangu, ni kina mwenzangu. Ndio. Najua anatamani ubunge. Vitu hivi sometimes wanapanga Mungu, sometimes anapambana mwenyewe, Mungu anabariki mbele huko. Lakini mwisho wa siku at the end mwisho wetu, maisha yetu yameshaandikwa, yameshafika. Yaani sisi tu kwamba tunapambana tu. Kwa sababu uwezo tu kukaa alafu vitu vikaja, unapambana. Lakini Mungu kama rais ambao wanasemaga, Mungu ameshapanga hatima zetu. Kwa hiyo kama safari hii ni hatima yake, hata tumzuieje? Hata sijui nani atoke huko aje Kilombero. Kama ni hatima yake, ni hatima yake tu. Ila kama ni hatima yangu, hata afanyeje, ni hatima yangu. Kwa hiyo utachukua fomu? Mimi nakwenda kuchukua fomu na hapa niko njiani. Nikifika Ifakara nitachukua fomu kesho. Kesho asubuhi nenda kuchukua fomu. Kuomba ridhaa ya wana CCM na Chama cha Mapinduzi kunipa bendera ya kuendeleza. Unajua Kilombero imekuwa na sifa moja. Na wamekuwa wakijidai sana watu. Kwamba sisi kwetu bunge mara moja tu. Temu hii urudi. Na ukiangalia story ya Kilombero hapajatokea mbunge ambaye akapiga temu mbili. Angalia story. Hakuna. Nadhani kama Nyamagana. Bandika Bandua. Yeah. Kwa hiyo Kilombero wamekuwa na hiyo sifa. Sasa sijajua kama mimi mwaka huu nitapindua meza, sijajua. Lakini la pili, hiki kitu kina faida na kina hasara. Moja ya hasara kubwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi fulani, kazi imekamilika au yakamilika au imefikia watu fulani, anapotoka anakuja mtu mwingine hajui pa kuanzia, hajui wapi pa kuishia. Anaweza akaona kumalizia ile itakuwa ni wivu kidogo kwamba anafanya kazi ya mtu mwingine. Pia inawezekana. Lakini unajua siasa ya bungeni ina vitu vingi sana. Ina lobbying. Ina kufahamu watu. Kwa hiyo kuna watu mimi nimeshaongea nao, yani tumeshafikia watu fulani. Unapofakara tuna mradi mkubwa sana maji, almost bilioni 9 ambao unatakiwa ufanywe kazi. Lakini kidogo bado haujakaa sawa. Mimi najua, waziri mmoja anajua, rais anajua, pale zarani pale katibu mkuu anajua tumeisha wapi. Kwa mimi nikienda pale najua bwana tuliongea jambo hili. Mtu mwingine akiingia pale hajui lolote. Na hili pia nione kuna haja pia ya kurekebisha ofisi za kibunge, namna ambavyo zinafanya kazi. Watu wanaondokana mafaili. Na hii pia ni tatizo. Hili ni nini? Tatizo kubwa sana. Kwamba ofisi ya mbunge imekuwa kama vile personal. Yaani imetengenezwa katika mfumo ambao ni kama personal hivi. Kwamba mbunge anayetoka na naye ukishapigwa, yani wewe ndio umeondoka. Ukukuta nyaraka za Abdul Mteketa. Maremu huwa zungumzu. Kwa hiyo unakuta kwamba ukishapigwa ufanyaje? Umepotea. Mwenzako hujui alisha wapi, nini kilibaki. Kitu ambacho unapenda ni kwamba zile nyaraka zio zinabaki ili mbunge mwingine akija aanzie pale na kuendelea. Yaani kuwe na kitu ambacho kinafanya watu hawa wanabadilishana uongozi. Mwisho kabisa, ikitokea umepata nafasi ya kuongoza tena wananchi wa jimboni kwako, unawaahidi nini? Imetokea sasa Mungu amekujalia, umesonga. Au si bwana Jazi? Nini ambacho utawaahidi? Kumalizia yale ambayo tulianza. Tangu Ifakara, Kilombero hatuje kuwa na bara ya lami, ndio sasa hivi natengeneza. Na kwenye ahadi zangu kwenye kampeni nilisema isipojengwa hii mimi sigombei. That was a suicidal hukumu. Yaani ilikuwa ni kama nimejihukumu. Isipojengwa hii mimi sifanyeje? Mimi sigombei. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Pale kuna mtu anafanya kazi, mkandarasi anafanya kazi. Kazi inaanza. For the first time mkandarasi uko site anatengeneza barabara Ifakara Kidatu. Ingawa inasuasua, lakini ni jambo uzuri, angalau kuna kazi imeanza ambayo haijawahi kuwepo. Kwa hiyo mimi tu niwaambie kwamba
tutaendeleza haya barabara na mengine, maji, zahanati ambazo tumeshaanza, zingine ziko rinta, ziko kwenye misingi, zingine zimeisha. Tutaendeleza hayo ambayo tumefanya, lakini kikubwa wategemee kuona Kilombero inabadilika, kwa sababu sasa itakuwa imekwenda atipaa, yani vitu vimeoana, kwamba serikali, chama na mbunge wako sambamba. Kwa hiyo kukuuliza kuhusu hilo, baadhi ya wakosoaji wako ambao ni wana CCM wenzako wananong'ona kwa kusema kwamba Jua Likali amekuja CCM safi, lakini amechelewesha sana maendeleo Kilombero, kwa sababu kwenye miaka 5 iliyopita alikuwa anatumia kupinga maendeleo. Huyo usio na CCM ni rafiki yangu wa Senga bwana. Nilisoma nilisikia clip yake pale. Nilikusikia anazungumza hayo. Mimi niseme tu kwamba unajua, kwa bahati mbaya sana ukisema hivyo unaipige pia na serikali kwamba ilikuwa inafanya kusudi kutofanya maendeleo. Yani yani ndio maana mara nyingi utamsikia Rais Magufuli anasema hapana, hata kama kuna sehemu hakuna hakuna mbunge wa maendeleo yana chama. Kwa hiyo usipokuwa makini sana unaweza kwenye struggle zako ukajikuta pia unapitiliza kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya makusudi Kilombero, wakati hii ni mipango. Kwa hiyo nikisema sana hivi nitakuwa ninazidi kukosana mimi. Anaitwa Jua Likali, mmoja kati ya wabunge vijana kabisa na machachari, akihitimisha leo ubunge wake na kwenda kuianza safari nyingine katika tiketi ya chama kingine, akitokea Chadema na kwenda CCM. Sifa yake ama kumbukumbu yake kubwa kwa bunge lilivyoisha ni uchungu uliopelekea kudondosha machozi ndani ya bunge, akiwa anafanya kuhitimisha safari yake kutoka Chadema kwenda CCM, na leo anakiri wazi anaifunga safari kwenda kuchukua fomu kwa tiketi ya CCM ili kuendelea kuwatumikia wananchi ambao ameendelea kuwatumikia na alikuwa akiwatumikia kwa miaka 5. Tumedodosa vitu vingi sana kutoka kwake katika Msumari wa Moto, tukitaka kufahamu safari yake na mambo mengi kadha ambayo alikuwa nayo katika safari yake na Chadema na mpaka sasa. Mengi umeyasikia kutoka kwake, sisi tulikuwa upande wako tukitaka kufahamu mengi kupitia hilo. Nilikuwa na mwenzangu Charles William ambaye anayekumuta hapa kawa yake ya maziwa taratibu kabisa. Shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Jua Likali ambaye ametenga muda wake na kuja kututembelea hapa Morena Hotel, kuja kufanya mahojiano na sisi katika Msumari wa Moto. Shukrani za kipekee kabisa kwa Baba Naira, shukrani kwa Deriki, lakini shukrani za kipekee kabisa kwa Side, dereva wetu ambaye ameweza kutufikisha hapa Dodoma na tukifanya naye safari za hapa na pale. Mimi naitwa Zembwela Babu, chuma cha pua kabali yao, daraja ambalo linaunganisha wananchi na waheshimiwa hawa kuweza kuyapata mengi yanayotokea huku kutoka kwao na kusudiwa na malengo yao pale watapoweza kushika madaraka. Tutakutana tena katika Msumari wa Moto mwingine. Kanas. Huu ni Msumari wa Moto.